Una shida ya kuondoa kitambi na mafuta mwilini. Una tatizo la uchafu katika mirija ya uzazi inayoweza kupelekea kukosa kushika mimba kwa wakati. Sasa unaye mkombozi. Cell Cement ni dawa bora kutoka Fibergate Santalium Clinic. Inaondoa kitambi na mafuta katika mwili wako. Pia inasafisha mirija ya uzazi kwa wale wenye shida ya uzazi. Inapatikana hospitali za Fibergate Santalium Clinic katika mikoa ya Mbeya, Tanga, Mwanza, Arusha, Dodoma, Zanzibar na Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi, piga simu namba 0712705158 au namba 0757931376.